Inakukwaje Tongo Power kama kawa, kama dawa. It's your entertainment director Ivan Bramo, all the way from Ivan TV. Ebana, leo tumevuka boda. Yote haya kwa hisani ya E360 Awards, pande za Kenya. Tuna mzee mzima tokea pande za Tanzania. Ukipenda 2-5? 5. Kabisa watu wangu. Inakukwaje bro? Ebana, inakua bomba. Before ni kulete kwenye bonge hapa tupige story. Wacha ni wa introduce wenzangu pia. Mambo vipi? Sawa. Tuambio ino wapi. Mimi ni host wa 360 Awards, the Haven of Stardom. You're welcome. Kapu saa, mchana mrembo huyo. Unaona? Haya. Mwenzetu pale? Mi niko na... Uko na mzito? Sawa kabisa. Tuko na mwenzetu pale. Haya. Mambo vipi? Poa sana. Karibu sana Kenya. Asante sana. Hapo sawa. Haya mzito wacho tuanze na wewe. Bana, tuambie, imekuwaje ukafika Kenya kwenye E360 Awards? Kwa sababu nimekuwa nominated kwenye E360 Awards mwaka 2023. Bana, nimefika hapa Kenya. Aha. Unajisikia vipi kwa Kenya? Najisikia vizuri, nimepokelewa vizuri sana kuanzia uwanja wa ndege mpaka hapa nimefika. Najisikia yani moyo wangu wote unafanya mwemere mwemere. Hapo kabisa. Hiyo mwemere mwemere ndio tunapenda hapa Kenya. Kwenye kipengele cha mtangazaji bora Afrika Mashariki. Lakini kumbuke kwamba mimi hapa ni mtangazaji bora Afrika nzima. Nimeshinda mwaka jana tuzo za Home Africa Awards kule Lusaka, Zambia. Kwa na imani hata hii hapa Afrika Mashariki mwaka huu inshallah naenda kushinda. Tuko hapa nyuma yako. Asante sana. Tunaona ma DJ wengi wanafanya vizuri hapa Afrika. Tuko na DJ kama Mafuriza, tuko hapa na South Africa. Hapa Kenya tuko na ma DJ kama DJ Flash, tuko na ma DJ kama Lighter. Wewe ukisema muziki wa Kenya unauona vipi saizi? Muziki wa Kenya unaenda vizuri sana. Ndio maana hata kule Tanzania tuna support sana muziki wa Kenya. Ma DJ wa kule kwenye ma radio, kwenye ma TV, kwenye ma club mbalimbali wana support mno muziki wa Kenya. Lakini kitu ambacho pia nimefurahi hata hapa Kenya Nairobi nimesikia nyimbo nyingi za wasanii kutoka kule zikicheza. Jana nilikuwa na chat na Rayvan. Nilifurahi sana kusikia ngoma yake inapiga kwenye club. Nikampigia mpaka video call baada hapa niko club fulani hapa Kenya na wanacheza ngoma yake. Alifurahi mno. Kitu kipi ambacho naweza sema kwenye industry sasa hii? TZ wanakifanya, maana yake naona muziki wa TZ kidogo uko juu kidogo. Ni kipi ambacho mnakifanya kama wana TZ ambacho labda nchi kama Rwanda haifanyi saizi? Kiukweli kabisa kwa Tanzania wasanii wana ushirikiano lakini vile vile watangazaji, ma DJ na vitu kama hivyo. Alafu asilimia kubwa nyimbo ambazo tunacheza Tanzania ni za wasanii wetu wa Tanzania. Sasa sijajua kama labda huko labda hapa Kenya na kwaje, lakini sisi asilimia 70 ya nyimbo ambazo wanacheza watangazaji na ma DJ mara nyingi ni za wasanii wetu. Lengo lake ni kwa promote wasanii wetu. Na kando na wewe kukuza hapa kwa TV ni kubwa, ni kushinda tu kwa sababu hizi tuzo zinategemea kura kutoka kwa wadau. Na kwenye upigaji kura mimi kama tuzo zina longolongo mara zote nashinda kwa sababu Tanzania pia nimekuwa mtangazaji bora ni mara nyingi sana. Na vile vile nimekuambia kwa wale kwamba nimekuwa pia mtangazaji bora Afrika nzima, nimeshinda mwaka jana. Kwa hiyo najua na hii hapa leo E360 Awards it's gonna be my second na international award. Napenda na kwa vile wewe ni mtangazaji kwa mimi pia kabla sija mtangazaji mkubwa nilishika mkono na watangazaji ambao walikuwa wakubwa kijicho. Na hata kando na wewe kushika mwingine mkono, unaweza kufanya kazi na mtangazaji mwingine mwenye hapa Kenya? Naweza kufanya kazi na hapa. Kwanza kuna mtangazaji kama vile mtu ni rafiki yangu wa karibu sana. Nikija Kenya hata last time nimeshinda zile tuzo nilipitia hapa Nairobi Kenya, alinialika paka kwenye kipindi chake cha mseto. Chelewa vizuri. Kwa hata this time pia ya nitaenda kule mseto kupiga na story, lakini pia nilipaja interview na Radio France International hapa Nairobi. This means kwamba nina uhusiano mzuri na wana media wenzangu. Pale Tanzania tunaona bana kuna ushindani mkubwa baina ya Wasafi, Clouds na pia TBC. Tuambie, hii ushindani inakuwaje mnaweza ku maintain kwenye game? Ushindi huo ni kwa hao ni watoto wadogo sana. Ukimwongelea baba mzazi DJ Waruru. Na ndio maana just imagine Tanzania kuna watangazaji wangapi? Lakini kwa nini DJ Waruru? Afrika nzima kuna watangazaji wangapi? Lakini DJ Waruru. Kwa mimi hao wanajua. Kama labda kama ni tuzo tu za labda hivyo, lakini za kupiga kura hizi wanajua. Yeah. Tumemwona mzee mzima anafahamika kama baba Levo, amekuwa akisumbua sana pande za Dar. Yeah. Unaona kidogo msanii akifanya hii lazima achimbuke hivi aanze kuongea ongea nini. Unaona kile anachokifanya baba Levo ni sawa ama anauharibu muziki? Baba Levo ni comedian.
pamoja kwamba anafanya muziki kwa comedy. Mimi na sawa acha anafanya. Kwa sababu asingefanya vile. Baba alikuwa alianza muziki muda mrefu sana. Akaenda paka mambo alipoona mambo ya muziki inamshinda, alienda kwenye siasa, amewahi kuwa mheshimiwa diwani kule Kigoma kwao. Kwa hiyo alirudije kwenye muziki ni baada kuona vile anavyofanya. Kuwa mpambe, kuwa chawa, kuwa nini, kuongea vile. Yeah. Na imemweka pazuri sasa hivi. Nikikurudisha nyuma kidogo. Kabla hujakuwa nominee upate category, ulijuaje about 360 awards? Kupitia mtandaoni. Mtandaoni na bahati nzuri kwa nimewafollow, lakini watu kule wanataka bana hizi tuzo hizi mwaka jana zimefanyika, lakini kama mimi ningeshiriki ungeweza kushinda. Na bahati nzuri sasa mwaka huu mkao umeshirikisha Afrika Mashariki ni awamu ya 4 toka zime. Nimekuwa nikifuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo mlivyoshirikisha tu Afrika Mashariki sema na hapa ndio penyewe sasa. Ngoja baba mzazi aende Kenya Nairobi akabebe hizo tuzo aje nazo Tanzania. Asante. Kidogo tumekuwa tukisikia kwamba ma DJ wengi kitambo wafanye muziki ama ucheze muziki wa mtu. Kuna wale wengine wanataka kutoka na wengine kimapenzi. Je, mzee mzima amewajipata kama hili? Ama unapata labda mtoto wa kike, mshikaji wa kike anakuambia, anaona kidogo ni kama ucheze muziki wake, anaamua basi nitakuonyesha lile tuni. Amewajipata katika hali hii? Kwangu mimi hapana. Mimi na support tu hivyo hivyo. Na nina support wasanii wengi sana Tanzania. Wanajua. Mimi huwa nawatoa wasanii chini hadi level za juu. Ukiongelea hata kina Diamond Platnumz, wakina wote msanii wote mkubwa wa Tanzania. Mimi naanza nao chini. Ndio tofauti yangu mimi na watangazaji wengine. Kuna zile fununu zilikuwa zinaendelea msanii kitoka WCB. Haendelei kuing'aa vile alivyokuwa anavyong'aa. Hivi unakubaliana na hizo tetesi? Kwani Harmonize jang'aa? Kuna vile tunasikia kwenye mitandao bana wanasema wanapoteza ile nyota kabisa. Zile ni propaganda tu, sio kweli. Haya basi nikuulize, Rich Mavoko wako wapi kwa WCB? Upande wa Rich Mavoko mimi sijui, lakini ingekuwa ndio hivyo basi hata Harmonize angepotea, Rayvanny angepotea, si wote wametoka WCB. Oku. Lakini bwana wanafanya vizuri. Huko Kenya tunaita mehemehe, sasa tuachane na mehemehe. Kwa hivyo tunasema inalingana na mtu mwenyewe. Ya ngaa. Mtaani bwana mehemehe. Basi tuambia neno la mwisho ama mwenzangu na swali. Neno la mwisho ni kuwaambia tu wadau wangu wote walioko Kenya, walioko Tanzania kwamba jamani tuzo inakuja Tanzania. Wanisubiri tu wanjadege kishukuka Jumatatu. Unipokea pale. Utawagonga ma DJ wa huku. Na imani. Haya sawa basi. Asante sana. Basi tufungie show mshikaji. Asante sana kwa kufika hapa leo na uenjoy show kabisa. Na hata ushindo usishite leo. Kwanza ni kuambia kitu kimoja. Kuwa tu nominated ni ushindi tayari. Kabisa. Kwanza kutoka kwa Nchini. Tayari ni ushindi huo. Nini ushindi huo? Watangazaji wako wangapi lakini mimi siko kwenye kumi bora. Tayari ni ushindi. Baba mzazi yeye huenda nje ya nchi kuleta awards. Nini kapuaje? Mtangazaji bora Afrika. Bora Afrika Mashariki. Itakuwa vigumu kabisa. Hata mimi na furaha bana leo kumuinterview mtangazaji bora. Umeolewa? Mchumba. I love you. Baba mzazi umekuja kutunyang'anya. Anakuja kuchukua remo kei. Bara. Baba mzazi. Nilikuwa nimempangia lakini acha tu niyaweke yako ya baadaye. Asante. Nashukuru sana kwa muda wako baba mzazi. Asante. Weka furahi. Tunaona kwanza hatujaongelea mavazi yako bana, umepiga luku moja matata kabisa. Nani kakubalisha? Pale Dar es Salaam, Tanzania, kuna fundi mmoja tu anaitwa Iman Kaju. Hii ndio kazi yake. Basi tukija Tanzania. Na kwenye hizi tuzo za E360 Awards. Oho, tukija Tanzania atatungarisha. Mnamuona huyo Iman Kaju. Hapo sawa. Tunashukuru sana kwa muda wako. Asante.